Moja ya kitu ambacho kinatakiwa kukombolewa ni nini? Ni nafsi. Ili tukikomboe, lazima Yesu atoe thamani inayoitwa nafsi. Ndio maana Biblia inasema akaitoa nafsi yake iwe fidia kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo nafsi ya Yesu iliyopatikana kwenye damu ya Yesu ilikuja kwa ajili ya kukomboa nafsi yako iliyokuwa imefungwa mahali. Na kwa sababu hiyo, haijalishi ni sadaka, ni fedha, ni mali, ni chochote kimehusika kuchukua nafsi yako au ya watoto wako au kivyovyote vile, kivyao vyao kwa namna walivyochukua nafsi yako. Lakini jambo moja ninalijua, iko thamani ya damu ya Yesu ambayo inaweza ikainunua na kuikomboa nafsi yako tena kwa upya, haijalishi ilichukuliwa miaka mingapi.